To other news now, the distribution of sanitary towels to public schools in Kwale County is expected to reduce teenage pregnancies in the region. Now, Kwale County woman representative Fatuma Masito says this initiative will keep learners in school and end the trend where young girls are lured to exchange sexual favors for sanitary towels. She was speaking during a sanitary towels distribution exercise at the Uwanja wa Baraza Park. Kaunti zote unasikia ripoti ya kwamba watoto wanapata mimba za mapema kwa sababu ya ukosefu wa sanitary pads. Watoto waperform vizuri madarasani kwa kuwa wanakosa kwenda shule. Pesa zikaja kwa women reps, sisi wenyewe tukaweza kupurchase au kununua vifaa hivi katika mazingira ya hapa nyumbani. Tunasema local purchases. Sasa at least tukipata usaidizi kama huu tukiwepo sisi walimu, tunaweza kucommunicate na watoto vizuri.